Habari mdau wa Arusha TV Online. Leo katika michezo nakujia na habari ya Kibu Dennis, ambapo tetesi zilikuja hapo nyuma kwamba Kibu Dennis ametoroka, ametoroka amekwenda Norway. Basi wengi wakawa na mashaka, vipi kuhusu Kibu Dennis kurejea pale katika klabu yake ya Simba, vipi itawezekana? Na pia vitisho vikatoka kwamba anatakiwa alipe bilioni 2 na pia ana hela kadhaa ili aweze kuondoka vizuri bila chochote, lakini Simba wakajua kwamba lazima Kibu Dennis atakwenda Yanga. Na taarifa ambayo imenifikia hivi sasa ni kuhusiana na dili la Kibu Dennis Prosper kutua pale Young Africans, na pia bila kusahau kutoka kwa Kibu Dennis aliomba radhi kwa timu ya Yanga, ambapo aliandika maisha yana safari ndefu sana katika utafutaji, mtoto akiunywea mkono haukatwi. Basi hiyo ndio ilikuwepo kumradhi ya Kibu Dennis. Basi taarifa kamili kuhusiana na pale Yanga ni kuhusiana na ishu ya transfer ya Kibu Dennis kutua pale klabu ya Yanga. Imeshakamilisha deal la Kibu Dennis kutoka Ulaya. Taarifa inadai kwamba Kibu Dennis alifanya tu janja kutokana na mkataba wake kuwa na kipengele cha kuvunja mkataba kama akipata timu ya Ulaya. Kumbe ni uongo huko. Kibu Dennis ametumia kama njia tu ya kutua Young Africans, na anatarajiwa kutambulishwa katika ile siku ya kilele cha Yanga Day tarehe 4 mwezi wa 8 mwaka 2024. Mfuatiliaji wa Arusha TV Online, usisahau kusubscribe basi kama ni mara yako ya kwanza kujiunga nasi. Usisahau kusubscribe kwa kupata habari zetu zote ambazo zimehakiki, na pia habari ambazo ni za ukweli na ni za uhakika zaidi. Basi unaweza ukasubscribe basi kama ujina mna kusubscribe, kwa chini hapo kuna kibox chenye alama nyekundu, unaweza ukakibonyeza ukasubiri sekunde kadhaa kama sekunde 3 afikishe ukabonyeza alama ya kengele ili uweze kupata habari zetu ambazo zimekuwa na uhakiki wa hali ya juu. Hii ni Arusha TV, jina langu